So, there's something that is happening in Kapseret. And Oscar Sudi, his constituents are not happy at all. Yeah? So, Oscar Sudi's constituents in Kapseret mock him for multiple reasons, including non-performance as an MP and launching a bar illegally. They also accuse the MP of being a serial money launderer. Wow. Kwanza ameongezea serial. Hey, so let me just play the video for people to understand what's going on. And kidogo to let me open it in the meantime, but they are not happy at all. Money laundering. Iko na mita 100 tu kwa shule ambayo inaitwa Nova. Tunataka kumwambia county commissioner achukue hatua na hiyo shule hiyo ba iweze kufungwa mara moja. Tukiwa wananchi wa Wasingishu pamoja na Kapseret. Kuna restaurants wengine ambayo imefungwa. Sasa hii ya Oscar Sudi ni kanisa ama ni pa. Sasa tunataka tuseme ya kwamba lazima ifungwe mara moja tukiwa wananchi wa Kapseret. So awaje kutumia vitisho na hiyo vitisho yake atupeleke mbali. Aendelee na klabu zake za pombe kuumiza wa Kenya. Naibu ya rais na rais mwenyewe wanakataa pombe na yeye anaendelea kutengeneza clubs. Hapa Timba Nova Primary School iko next 100 meters. Kwani huyo mtu anataka kuua watu wangapi kwa pombe? Oscar Sudi. Hiyo pesa yenye unatumia kila mahali hata nashangaa mheshimiwa Oscar Sudi anaweza toaje zaidi ya milioni 3 kushinda rais. Hii pesa yenye anatumia anatoa wapi? Hata tuambie labda hii pesa ni ya madawa kulevya. Hii mtu lazima tuambie hatuwezi dishwa. Kuna wakati mwingine Oscar alisema yeye apande mahindi apande yeye ni mkarabati. Hii ukarabati yake hii pesa anatoa wapi? Hata tuambie. Oscar Sudi anafanya kazi yake Kapseret. Tumeona hata mashule zingine zimeanguka, choo zimefungwa, manyumba mashule zimefungwa kwa sababu machoo yenye haijatengenezwa. Lakini saa hizi unaona akizungukanga na pesa mingi. Every weekend unapata yeye anazunguka na over 6 million akipeana. Tuna question huyu jamaa, hii hata hii pesa yake inatoka wapi? Na tunataka tuambie Oscar Sudi, wewe ulisema ujae ingia parliament, hiyo tu ile miaso ulikuwa unafanya nini ndio ujae at least hapa parliament? Wewe umesema wewe unasunguka sijui Tanzania sijui wapi ukifanya biashara yako. Mimi naona ya kwamba wewe umechukua parliament yetu ya Kapseret ikuwe ngao yako ya biashara, lakini sisi tunasema, tunataka tuseme ya kwamba wewe step aside. Wewe step aside. Wewe unasema ati utaki kutishwa sijui unafanya kitisho ya kiasi gani. Wewe kuja Kapseret wewe fanyie kazi watu ya Kapseret. Sasa we step aside. They are angry. And I love the worst thing is when your constituents ama the people you're leading are angry with you. Hey, yani the people, these people are yani 100 meters kwa shule, surely. So backstory, the government has been ordering, there was actually a directive yesterday, by NACADA, walisema all bars that are close to schools to be closed down. So wana complain, wana decry, na pia walianza crackdown hizi yani hata bana ama poster zote ziliangushwa chini because it was deemed illegal to have a poster that is endorsing any alcoholic beverages near school. So for these citizens wanna decry the fact that Oscar Sudi has a bar next 100 meters to this school that they are mentioning. Nova. Here.